Guys, tume have kukachini to sanitize simu tuone kama kuna kitu ina happen kati yao wawili juu hawataki kusema. Juu anasema alikuwa ameleta chanja na mimi sioni kama ni chanja. Siku mbili. Na blue yake anasema jamuona siku mbili kwa nyumba. And that's why wakaamua waanze kumtafuta. Na si ati walikuwa anamtafuta ti hajui kwenye yako, walikuwa anajua. So na wameanza kuambiwa na watu venye anachukulia yangu akitoka shule. So hiyo tabia hiyo ikiwa wakiwa familia hawafurahishi na hiyo kitu. So tuko hapa tuone kama kuna kitu ina happen. Yeah. So na alikuwa amesema alikuwa anakuja kuleta charger. So hebu tuanze na hii simu. Even if anasema alipewa juzi, tuone kama kuna kitu ina happen huko, si ndio? So stay tuned guys. Bro, uko na mnafanya nini? Wewe alikuwa ameniletea charger. Mimi hakuna kitu kwanafanya na msichana. Ni charger tu ndio ananileteaga. Ni charger peke yake ndio ananileteaanga. Unaniletaanga nini wewe? Ni charger tu. Kuna kitu kifanya na wewe? Acha hiyo ngoja. Kuna kitu kifanya na wewe? Hakuna. Usimetisha simu, sanitize basi. Sanitize. Lakini acha nikuambie hakuna kitu kama charger. Acha tupate hiyo bisho. Ukipata kama kuna kitu tumefanya na yeye. Utajua ujui. Na kwambia utajua ujui, utajua ni sister yangu. Unasikia? Unasikia kwanza hata ameongea vibaya mimi nakaa kwa madhe. Sasa kama unakaa kwa madhe, afadhali mnasema. Kwetu nyumba ni nyumba, nyumba iko na room 6. Room 6. Bwana wewe ujenge yako. Bwana natoroka kwewe. Sasa shida yako ni nini? Si ni kwenu. Bwana natoroka. Lakini aenda ajenge yake, huyu ni mkubwa sana. Bwana unajua hata kama mimi nakaa nyumba, nyumba inakaa ya kuku. Mali analala na mali na kuna bali na njoo, hata kama tuna jiko tuna kula kwa hoteli na tunakula. Kuna siku shela la njaa. Hakuna. Alafu sasa mimi nafanya kazi. Simu unasema sijui simu. Wewe bwana usimpatie simu. Mbona mimi anafuatu kumpatia katululu? Mimi namaka katululu kwa nyumba ya kumpatia Selia na kuja hapa. Amekwambia ni kukosa, tumekosa pesa ya kumbaya. Tulisema kwanza amalize shule. Unasikia? Wewe ulimalizanga. Ulikosa kupewa maybe juu ya tabia zako venye wanaona unafanya una behave kwa nyumba. Sasa hii maisha ni digital. Hata katululu ni simu anatumia. Simu ya 1000. Mbona ni simu tuna communicate? Na wewe kwanza wewe unafanya sistangu anaharibu. Na wewe achana sisi wewe uko kwangu bro. Kwangu utakanyaga inje. Nani? Mimi sister yako. Unajua nimekupata na sister yangu alafu unaniletea hiyo ujinga. Hakuna kitu tutafanyanga na sister yako. Hakuna. Wacha sanitize simu. Madam sanitize simu, acha kunimulika mulika na hizi vitu. Mnatumulika, mnatumulika. Wewe na wewe. Na usiongee vibaya. Mko kwangu, mimi hata juu ni kina nani nyinyi. Usiongee vibaya. Sanitize simu. Na kwanza before sanitize yangu hata yake sanitize. Wewe unajifanya mzuri sana. Sasa yeye anasanitize. Anajifanya mzuri sana. Sikiza huko. Sasa yeye anasanitize juu ya nini? Anajifanya mzuri sana. Kwa nini? Anajifanya na mimi nafanya makosa na dadake. Nakwambia ndapita na wewe. Hapa nyingi makosa. Wewe sikiza wewe. Hapa nyingi makosa. Acha na yeye, acha na yeye. Sanitize simu. Unichunge. Acha na yeye. Chungana na mimi. Chungana na mimi. Chungana na yeye kwa nini? Sasa huyu anasanitize simu kwa nini? Wewe mtaje nini unaniletanga? Si ni chaja. Kuna kitu chifanya naye. Yaani unajua sisi naona unaharibu. Unaharibiwa kichwa kabisa. Mtu ni kama amemroga huyu. Kabisa. Hii nyumba mimi sioni ya maana. Kitendo ni ile. Kwetu unakula. Yaani sisi unatoka kwenye nimeonyeshwa ni kwenu unakuja kukaa hapa. Kwetu anakula kila kitu ipo. Bora ni nyumba. Lakini yeye hataki kufanya kazi yoyote kwa shule, ndio hii inamshinda. Mimi nimfanyi kazi, nifanye hizo kazi zote. Shule ni kwa nyumba. Unaenda shule na unafanya kazi kwa nyumba? Na huko anakulipa, badali mimi nakulipia kazi. Mamangu anahangaika juu ya udem. Anahangaika, anafulia watu manguo, kibanda, nini kila mahali. Ni kawaida mama. Yaani anahangaika juu ya maisha yetu. Juu sisi tunakaanga tu hivyo. Mother ni single mother. Alafu mtu kama huyu anamharibia maisha. Na kazi gani umsaidie? Si ungeenda ukamsaidia huko. Sasa mimi kazi yenye nafanya, sasa unaona, hatunanga mshahara fiti.
Sasa mimi najinao tu kienye nimepata kama ni pa wiki na mdunga. Sasa unasema hata mimi ndio namsomesha. Hata mimi ndio namsomesha. Sasa nisomesha mimi. Si ndio? Hey. Unajua aje kwenye pesa inatokaga kiwa mamako ni kuhaso haso. Hata mimi mchangia. Hey. Hata mimi mpea. Unampea ya nini? Mimi nampatianga. Ah, kitoa school fees mimi nampatianga pocket money. Kuna sikushika kwa pocket money. Hapana sijai kosa. Alafu. Na sasa bono usimsupport arudi shule. Shule aniambia hataki shule. Mimi aliniambia hataki. Nuka msupport. Ukaona akiwa sawa. Mimi aliniambia hataki nini. Na mimi ni chaji alikuwa mmoja. Anakuambia ukiwa nani kwako? Mama yake? Si mama yake. Ah, baba yake. Mimi aliniletea chaji. Okay, tunashia stories. Mimi ananiletea chaji ananiambia brother yake sijui anampanyanga sijui au sijui mama yake wampendangi au sijui. Akiniletea chaji akuja kapa mimi ndamfukuza. Sanitize simu uone kama kuna kitu tunafanyanga madada. Nani huyo mpenzi? Wale wa rasta. Brother zake na mama yake. Hata kuna watu mtoe kofia kaa chini bro. Unijiako? Hapana lakini nampenda. Basi. Mimi nataka uolewe na mtu kama loyo umalize shule sistangu. Wewe kwani wewe na wewe shida yako ni nini wewe? Wewe umeoa huyo loya mwenye unaniambia. Wao usiniulize. Si lazima uoleke kwa loya. Niulize maswali yako na kitu. Si lazima, but unaoneke kwa mtu uno. At least hata ukikuja kuonyeshana kwa wazazi wako ni mtu anaonekana akiwa mtu. Na mimi ndo kuna kitu cha kwanza naye shakushika. Hapana. Kumshika nini? Wacha sanitize simu. Santaisi. Unasema kushika na nini? Njia kufungua. Atupa tunangu. Hakuna kitu cha kufanya mbaya. Iko. Santaisi. Sawa. Umemsave aje? Hakuna kenye tusha ifanya mimi na yeye. Umemsave aje sis? Wewe buongea ama siuonge? Hebu achana na mimi na wewe. Anaachana na yeye nini siuonge? Hakuna kenye tumewahi fanya na yeye. Nikumpenda na mpenda. Hakuna. Mimi nimesema uniambie venye umemsave kwa simu hivyo tu. Ukiniambia hivyo ni okay. Msanitize yo simu, muangalie kama tuko. Sio simu basi umemsave aje? Siongee ama nikuvuruge saa hii. Hebu jaribu. Wewe acha kuharakisha sister yako bwana. Kai. Hebu nike namba yako hapa. Yaani namba yangu mtu wangu. Nike namba hapo. Mshika mmoja namba yangu. Eka ni yako. Hana sahi ni pando na hasira. Mbona unataka kusema venye umemsave na nimeona? Si unataka kunifuza venye nafanyanga hii kazi? Oh, nimemsave kama be. Eh, amemsave. Serious. Wewe sasa. Wewe sasa. Wewe. Ati be. Sasa huyu ni be, hii ni be ina gani? Mtu wa nduthi. Kwani mtu wa nduthi? Hata si shida hata si mtu wa nduthi. Mtu aze kukusaidia na chochote hata chakula. Si mtu wa nduthi. Nakulanga umesikia. Hebu kwanza niambie, uniambie hiyo nduthi ni yake. Si ni yake. Ama ni kukomboa, kukomboa hiyo. Ni yangu. Ni kwa ajili umejiriwa. Ni yangu, rada sina moja na mbili. Uko na mbili unaweka hapa kama nini? Angalia maisha mtu anakaa hapa na nduthi mbili. Mimi nimejenga. Nimejenga. Hakuna kitu kama hiyo. Nimejenga. Umejenga wapi? Hiyo ni yangu. Na ukaa kwa nyumba inakaa kama choo. Haina shida, hii ni town. Hii ni town. Hata kama ni town. Usituone sisi ni wajika. Hii ni town. Bro. Na madamu usije kunitishia kwangu. Hebu nikwambie kitu moja. Nitanaga nje. Na unipatia simu yangu na wakati sasa. Even if unamaliza hii kazi yangu hapa. Sisi tu tunamalizia hapa. Tunamalizia hapa. Upotea, ukose kupotea, lazima uweko ndani. Ah, ndani tumezoea. Atajua ajui achana naye. Wewe. Sasa hii simu sina kwa namba yangu, mbona imesaidiwa aje? Imesaidiwa babe, na nimeshaona. Eh. Sawa. Kai. Angalia nione. Mtu aone kama kuna kitu. Hizi charge hata wenza jana. Kwani ulipewa hii simu jana tayari mwenye ulileta chaja. Chaja. Yeye anakuanga yake special. Yake anakuanga yake ni special. Yeye ni yake kujanga tu hapa. Ukora. Jisaje nipatie. Brother yake nikienda atampatia apatie mtu. Hebu nyamaza wewe. Sisi nini unaongea mbele yangu wewe kwanza? Sasa hivi. Unajua mimi naona kama ni kama kichwa yangu ndio ina inanionyesha sijui nini. But sisi unajua wewe nilikaa yangu na uko na huyu.
Hata kwa mdogo sana. Haijalishi. Bas. Mbona nakula? Hebu sikia huyu naye vile anasema hapa wewe. Haijalishi nini? Wewe turudi huko. Babe ni venye nimekumiss. Pia Oh, pia nilikuwa nataka ukam. Peleka moja juu jana usiku ulisema umechoka. Yaani sistangu, sister, mtoto wa shule. Mtoto wa shule anamwambia unamwambia hivyo. Hakuna kitu tulifanya, hakuna kitu tulifanya na sistangu. Nini inaitwa kamoja? Wewe acha nikuambie wewe. Kamoja ni kanini? Nini inaitwa kamoja? Ai, mimi nimekuambia. Ngoja. Endelea bado hujasanteziwa kamaliza. Ngoja. Ngoja. Wewe utanijua leo. Hata? Okay. Moja. Wewe my true colors. Una kamoja ni kanini si mwanamke. Goja amemwambia kuna siku hapo goja. Akamwambia babe nakupenda for the way ulikuja ukanipenda bila kitu, bila anything but Kenya niko nacho unashukuru. Turudi huko. Akamwambia mimi lazima nikupende venye huko. So usijali, turudi huku tena. Haya, akamwambia kai, akamwambia babe sawa basi, ikaisha nini, lazima kuchape, lazima nitamwachia huyu leo, chape utajua kwa nini. Mtoto uko na miaka ngapi? Sijana kulikuwa Sunday? Hizi ni za Saturday. Haya. Before akuje. Haya, amemwambia ati babe na come kwa nyumba. Si ulisema naweza come anytime tuanze kukanisha. So mi sitoki na anything kwa nyumba kwetu hadi mangua. Utanibaia ama? Akamwambia goza. Akamwambia babe, mimi nitakubaya but usijari. Tutonaanza na kamoja, kamoja until tumalize kununua zote. Hebu ni kuulize. Haya. Unafanya hata nangoa ndevu zangu. Ngoja. Na bado utangoa. Bado utangoa. Mimi naitwa kamoja. Hii utaniambia wewe. Ni nguo, nilikuwa nimwambia namba yako kamoja kamoja. Na mbona mbona ulipotea bila manguo kwenu? Sikutaka kubeba manguo. Juni wewe mjinga. Hata niwaona muuliza bebe ulisema. Amekuwa mkora form 2. Acha kumtukana kwangu, acha kumtukania kwangu. Wewe nyamaza. Ni mjinga. Nyamaza wewe. Huyu ni kasista wangu. Hakuna kitu siwezi mwambia. Unafanya ni kunyoroshe mbaya sana. Sina kubaya manguo. Nguo gani? Nguo gani na yeye alitoka nayo ni kaza hii mtumba hii. Sikutaka kuvaa. Kuna nguo nilimbaia. Mtumba. Haina shida hata mtumba. Sawa. Hapa kuna siku amemwambia, hiyo siku bado ndivyo akuje. Amemwambia na babe si nitakuwa nikifurahia sana tuki have sex na wewe na venye unakuwa mtamu. Jesus. Mtamu wapi? Utaniambia ni wapi kuna hiyo mtamu? Nini inaitwa mtamu nini? Hakuna kitu tumefanya na brother sistako. Hii simu inasema ukweli. Hii simu hata ufai kupewa. Usimpe. Hii simu siwezi kukurudishia. Wewe hiyo simu ni yangu, hebu nipe. Nipe simu yangu. Usijaribu kumpe. Enda nayo. Soma alafu wewe kwanza nyamaza. Ataenda kumbaya ingine. Enda mununulie ingine. Haina shida. Wakiwa kwa share. Atabaiwa akiwa kwa share. Hiyo sasa pelekea mtu wako sasa. Umenyang'anya sister yako, mpelekea mtu wako, si atapelekea mtu wake? Mtu wake umeshamwona naye. Kwanza naomba usanitize simu yake pia. Huyu ndio sasa mbaya. Kwanza ananiita mtu wa bangi, ndio mbaya. Mbaya na nini? Mpora. Na wewe ni sister yangu unaharibu. Si umechukua simu ya sister yako na umepata message evidence, hakuna kitu tulikuwa tunafanya na sister. Na sisi tumeona, sisi si wajinga bro, tumeona mnakurananga. Na sitakosa kusema hivyo. Iko wazi. Lazima uende stage. Unamwambia ni mtamu nini? Ni mtamu nini? Nini mtamu?
Si ati kuku kuna sufuria ati mnasema mambo na chakula. Hakuna maembe nini tamu. Eh. I'm going to go to the house. So ushaanza uliona wapi? Uliona wapi? Unaona kwa simu? Hai vitu za simu sio za ukweli. Sio ukweli. Sio za ukweli. Si ni watoto sana. Sio za ukweli. Hata si hivyo nimuulize. Kitu wangu ni mbaya. Ah, anasema ati kuna kitu ilikuwa ina happen, haitiki message, sijui whatever. Mimi ni brother yako? Si brother yangu. Si brother yako. Si ndio umesema? Unaweza kaa kwa nyumba ya kijana ama mzee na si brother yako kosa kukulala na wewe? Haiwezi. Hata mimi haiwezi. Huyu ashafanya kitu. Hakuna kenye tulifanya wewe. Ushafanya. Haiwezi. Umeishi na huyu brother kwa miaka hiyo yote hadi mahali umefika. Mbona jai kufikiria kukulala na wewe? Ashaikuuliza kitu kama hiyo? Sasa. Kwa kumaanisha already ushafanya hiyo maneno. Kwani si tangu. Ushaharibu hii story. Wewe kwanza ushamharibia maisha yake wewe kwanza. Sasa wewe nimemharibia maisha, kuna kitu umepata tukifanya? Kwani hii ni kitu inaonyesha kwa simu evidence ya kutosha. Nimekupata kwa kitanda. Mimi mnanibamba. Mnanibamba. Wewe unataka kuharibia yule mwingine maisha. Hata amemharibia. Si eti. Jamharibia. Na hata akitaka ndaza mpeleka shule nyingine. Ti shule nyingine nini uko nayo sasa? Nini? Haya. Ako na pesa. Stofu una jiko una. Sio lazima maisha nyingine inakaa. Si lazima tupike. Hatari mtakula siku ngapi? Hata miaka yote tutakula tu. Bora tutakula. Na wacha nikuambie, ni yote tu hivi. Ama nifikiria ako na mimba, walai bilai, wewe na kukatakata. Mimba na kukatakata. Umefanya. Nakuambia kwani? Kwa hiyo message kuna kwa simu yako kuna mali umepata kuniambia uko na mimba. Nini nimekuuliza, amekuambia? Nini tamu hiyo? Sawa. Kamoja ni nini? Kamoja ilikuwa hiyo siku tulikuwa tunaendelea, kamoja ilikuwa ni nini? Hiyo siku alikuwa ameninulia. Tulikuwa tumeenda na wacha kustasta. Hata nikutafuta anatafuta chenye alinunuliwa na hakuna. Yeye mwenyewe ana nguo, earrings ana. Ni lazima. Ni lazima. Sio lazima. Tabu hata angalia, hata umeoga wewe. Wazi hata umeoga wewe. Hata umeoga. Sio hadi ungepewa waka kazini waki. Waje kukaa na truth. Sasa mtu anakudanganya, hebu muangalie vile yako. Si bora ni mtu. Mdanganyi ni mtu mzee. Ni binadamu si mbwa. Rika ya babako. Sio lazima. Sikuizi kwani wasichana mmekuwa aje? Even if si wote. Kama babu yako huyu unacheza na yeye. Unajua kama sitakuwa sponsor. Sponsor wangu sponsor nyumba yenye ina mimi hata na hata mtu mwenyewe nguo ana. Wewe kweli hata wewe madamu. Isi nguo. Akonja. Ukiletwa kwa nyumba kama hiyo hivi. Hebu wewe kwanza nikaa kwambie kweli. Mimi unidanganya nyumba kama hiyo. Wewe usikaa kwa nyumba kama hiyo. Mimi nikae. Si hezi. Kibanda. Unitoa shule kuja kunileta nyumba kama hii. Basi huyu yako afuta pesa yangu, huyu yako afuta kukaa na yeye. Pesa gani? Wewe usikaa kwa nyumba kama hii. Pesa gani uko nayo? Nyumba kama hii. Pesa gani? Kuli moja. Akuchukua. Wewe nini uko nayo? Mimi unitoa shule nikaanza kusoma na wewe umesoma hadi college. Kwani mimi mjinga akili? Bro, uchukue huyu mbele wa nyumba yako mkakae naye. Heri huyo amemaliza shule tunaweza chukuana na yeye. Unasikia? Lakini si ati mtu ana mimi sijamaliza shule. Sikiza, acha nikuambie. Acha nikuambie. Nimekuambia acha niote ama nisikie tu. Umekwambia jumapata ama simu yako jamaliza kusanitize. Nakwambia wewe utajua ujui. Umemaliza kusanitize. Utajua ujui. Yeah, nimemaliza na nimepata evidence mnapenda. Evidence iko nayo. So tuko kwa hii simu yako. Mwambie ukweli. Eti ana mimba. Wewe acha na mambo na mimba. Hakuna cha tena kupimwa tu sasa tutoke hapa. Bro, usifikirie ati tunakuacha hapa bure. Upotea, ukose kupotea. Hiyo ni shida yako. Unamweka kamba huyu. Hata akipatikana na mimba, madam, na brother ya madam,
Madam. Wewe kwanza usinitukane wewe kichwa hii. Broker chini. Nakwambia mimi nitakubomoa kichwa kwanza unaniita madam, hauna kichwa mzuri wewe. Kama mtu mkubwa hata kidogo. Wewe leo usinitukane. Unaona anabebu kama nini? Anabebu kama nani? Mimi. Hata kumuumiza, hata kumuumiza, acha stories zako. Hebu acha na yeye. Hebu atuwekee password. Guys, hebu tu sanitize. Niwekee password. Sasa this is the password. Niwekee password wewe. Guys, hebu tu sanitize simu sasa. Yeah.